kuchoka saa zingine. Hakuna mapenzi kwa hapa. Ujue ninachukua video. Wambie tu watu mimi nilikuwa nataka kuingia kwa maji. Sasa unataka tuanze kuongea kwanza, usichukue vitu nyingi sana. Ni huyu Mike ananisumbua. Mimi nakusumbua aje? Unajua kare kusim kweli? Mike, wacha niende ni swim. Unajua kusim? Wenda shughuli zako. Si nimeona hapo. Unajua kusim? Eh, si nitaingia kusim saa hizi. Uko sure? Eh, kabisa. Hapana, si funde kunisukuma. Peleka huko aende aswim. Anajifanya hapa anajua kusim sana. Simama. Akuna. Simama. Usimweke kwa maji. She's a swimmer. Bye.